So mzee, so mzee, sisi ni vijana wako na kwa niaba kulikuwa na wengine wengi ambayo walitaka kuwa pamoja na sisi lakini walishikika katika makazi kwao. Na hii ni mambo ambayo tumepanga labda in 1 or 2 months. Lakini sasa tulio na kapteni wetu hapa huyu Pastor Shokome na James wame, ndio walitumobilize na wakasema tuende kwa mzee tumtembelee. Hata kama ni short notice tuende. Tukasema tutakuja. Na tukapea mzee short, very short notice. Lakini sasa kuanzia next year tumekubaliana tutaanza kupanga hii mambo Januari. Ili tukikuja tusikuje hivi hivi, tukuje na zawadi ambaye ni ya nguvu zaidi. Lakini sasa kwa niaba yetu na kwa niaba ya wale ambayo tumewaacha tutakabidhi kipawa hapa, tumekuja na vitu kitari kidogo, utapokea yes, sukari amen. Alafu other than that hao watu walichanga pesa kidogo. Bishop atakatifu, we have 5,000 Kenyan shillings and then 8,000 wameweka kwa simu because wengine walituma kwa simu, but the other one ilikuwa cash. This one at a handle. We want to thank you, Papa, for the time you've been with us. Umetulea, umetufundisha. It is not in vain. This is just the beginning of great things. By your blessing, we know tutaenda mbali, na tutakuwa tukikuja mara kwa mara. You are our Father, and we shall never forget you again. Amen. Amen. Good. The next time we'll bring our house to Sarah. Tutakuja na familia. Wengine mzee tutakuja na familia yetu. Ndio kwa sababu ndani ndio. Ndio ndani. So tupatie mzee nafasi akuje atuombe alafu ndio tu na aseme pia jambo kama analo na yes. Mimi nimekeza sana. Nimelea watoto hapa kwa hii taifa la Kenya. Karibu 40 years. Kuja karibu kwa. Ilianza kuropota watoto kutoka street 1984. It's a long time. Na kwa hii miaka yote wengi wajaruti kusema asante. Hata wengi waja nikumbuka. Lakini hawa wamerudi. Nashukuru sana. Ili watu wangu wapenda. Nibariki sana. Nashukuru sana kunikumbuka, kunitembelea. Tuweka miaka mingi hapa. Ukifikiria watoto wako wanaenda wapi? Waone. Sijui wako aje. Ndio nakumbuka, naombea. Nipa pia wasangini mawazo mengi sana. Sasa unakumbuka tulikuwa naenda nao tunahubiri injili. Tulikuwa tunaomba pamoja. Wao ndio walianzisha hii registration. Wao ndio walianzisha hata hii mji. Tulitoka hata kule kwa Sivich. Tulikaa kwa kampi. Kulikuwa na shida mingi sana. Na mosquito na magonjwa na nini. Na Mungu akatusaidia tukafika hapa. Na vile tumefika hapa, tulianza na hao hapa. Tuliombea hiyo hiyo shamba, Mungu akatenda majabu tukapata hii shamba. Tuko naye. Tuko pale kwa sewage, ndani ya sewage. Wale takataka yote ya town na wale kuka kwa hema. Iliishi kwa hiyo tena ndogo hapo. Mungu alikaa tukaomba Mungu. Tuka fast tukaomba. Na Mungu akajibu maombi. Paka tulipata hii shamba na tukaanza kujenga hapa. Ilikuwa tu msituni hapa. Naam, tukajenga shule na kujenga radio station. Alafu watoto wakamaliza shule wakaenda. Wanaacha hapa, wanasaidia wengine. Lakini mara mingi nawakumbuka. Na kuombea. Amen. Na sijui wengine wako wapi. Amen. Lakini wanakaaje, lakini nimefurahi vile mnanikumbuka.
imekuwa ni shuda kubwa sana kwangu kana kwa many years. Weka yangu tukafanya kazi ya Mungu. So me, I want to say I'm very, very grateful. Amen. Because of God. Amen. Now, yourself, you're the man. Hata kama unapotea kwa dhambi, hata kwa hivyo, you know, you are not there. Now, I'm there. Hata, mungie binguni siku moja, kubarikiwe na Mungu. Amen. Hiyo ndio maombi yangu. Sina kitu ingine. Siku, wakati nianza hii kazi, siku wana lengo ya kutafuta mali ya dunia. Ama chichole kwako, nataka ni wafunze neno la Mungu, mpate baraka, na mwingie binguni. Hiyo tu, kwa lengo langu. Sasa nikisikia wengine wanakufa kwa dhambi na nasikia huzuni sana. Bwana sikia, nikisikia wengine wanapotea, nasikia vibaya. Lakini vile wamekuja, kusema at least, asante na kuleta hata zawadi, sikutarajia, sikutarajia mzee yangu. Mekaa miaka mingi sana, kufanya hii kazi. Lakini Mungu amewaguza au watoto wangu moyo. Mungu ambariki. Wakakuja kwa pamoja na salamia. Kwa sababu wakaleta latazo hata kwa watoto wengine wanaoko hapa. Na hiyo mnashukuru sana sana. Amen. I'm very grateful. Amen. Na God bless you. Amen. Amen. For doing that. Amen. Amen. Mungu atakubariki. Amen. Hivyo naombea baraka za Mungu. Hebu tuombe. Amen. Baba, katika jina kula Yesu, tazama hawa ni watoto wangu ulinipatia. Meka nao wakiwa wadogo. Mefanya mambo mengi, mazuri na gina iko mazuri. Mwale atutia kupendeza na tubu sana Baba utusamea. Kama familia, mwale tumekukosea. Utusamea na usamea watoto wangu pia Baba. Uweze kuwaongoza na Roho Mtakatifu. Uweze kuwalinda Baba. Uweze kuwabariki. Tazama mleta mapato yao, yakakuja hapa kuileta kwa kazi yako na kwa wale wa ndugu zao wadogo. Baba, nashukuru sana sana. Naomba Baba uwajashe na Roho Mtakatifu. Wale ambao wameabuka kwa dhambi, Baba uwarejeshe. Uweze kurudi kwa njia zako. Wale ambao Baba wana shida mbalimbali wakumbuke. Bariki kazi yao, bariki jamii zao, bariki shughuli zao, bariki hata huduma yao hata kiroho Baba wasaidie. Waweze kujiandaa kwa ajili ya ufalme wa mbinguni. Wasibaki nyuma, wasikose kuingia mbinguni Baba. Naomba bariki wale wako na watoto, bariki watoto wao. Yes, wale wako na familia Baba, bariki familia zao. Baba, wale wanafanya kazi mbalimbali, bariki kazi yao. Baba, ninaomba baraka juu ya watoto wangu. Wale walikuja na hata wale watuma. Baba, nina baraka. Naomba wabariki hapa duniani na wakumbuke katika ufalme wa mbinguni. Naomba haya katika jina takatifu la Yesu. Amen. Amen. Tunashukuru sana mzee, na sisi pia tunasema utusamehe kwa kwenda miaka mingi na picha za kusahau kukuja. Lakini sasa tumesema tunakuwa tuna mobilize, sababu